طوبى لمن حفظ الكتاب بصدره فبدا وضيئا كالنجوم تألقا. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Tukiwa katika halaka ya 11 katika halaka zetu vipi tutanufaika na Qur'an. Tumeona katika halaka zilizopita kwamba tatizo letu tulilonalo ni tatizo la kuto kuielekea Qur'ani vile inavyotakikana. Walaala al-ahad, na huenda mmoja katika watu anataka kujiuliza kwamba mambo gani ambayo tunaweza kufanya mpaka tufikie lile lengo ambalo tumejia. Al-halu basitun wa sahal. Namna ya kuondokana na matatizo yetu ni mepesi, na ni namna nyepesi sana ya kuifikia hali. Na njia ya kwanza ya kuifikia ni husnu ilistikbali ila al-Qur'ani. Ni lazima tuielekee vizuri Qur'ani. Na njia ya kwanza ya kuielekea vizuri Qur'ani ni kuamini kwamba Qur'ani ndiyo hali ya matatizo yetu. Ni kuamini kwamba Qur'ani ndiyo itakayotuondosha katika haya tuliyokuwa ndani yake. Na hivi ndivyo walivyokuwa wakiamini masahaba ridwanullahi tabaraka wa taala alayhim, na kwa hivyo wakajitahidi. Sayyiduna Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu anatueleza ya kwamba walikuwa wakijifundisha imani kabla ya Qur'an, yani wanajifundisha namna ya kumwamini Allah subhanahu jalla jalalu, kisha wanajifundisha Qur'ani kwa maana ya kujua namna gani. Na vile vile Sayyiduna Jundub ibn Junad anatuhadithia haya pia ya kwamba walikuwa wadogo na walikuwa kwanza wakifundishwa namna ya kuheshimu na kuifuata Qur'ani. Na Qur'ani imekuja wa kaanna kulla harfin fihi, na kwamba kila herufi moja katika Qur'ani yuhadithuka, inakwambia mbona hutaki kutadabbar na mimi, hutaki kunijua, hutaki kunifuata. Wa ana jitu li isaadika, nimekuja kukupa wewe furaha. Jitu li hidayatika, nimekuja kwa kukuongoza wewe. Jitu li khairi dunia wal akhirah, nimekuja kwa khairi yako ya dunia na akhirah. Tutatazama katika haraka zinazopita mifano ya namna njema ya kuielekea Qur'ani ili kufikia namna bora ya kuipata imani. Barakallahu fikum. Kutoka Faidika na Mawaidha, Abu Muslim Al-Ghammawi. أمتي القرآن حبل نجاتنا فتمسكي بعواء كي لا